ndio ati walipiga nani? Walipiga Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa kabila zote. Kasangu akasema hawa kupiga Raila Odinga. Sasa ati William Samoei Ruto adili na kabila mbili. Mkale apate kazi, Kikuyu apate kazi. Wewe Masai, wewe Jaluo, wewe Mkamba, ati sisi tuhame Kenya. Ati ni GK. Ruto akatumia akili yake. Mimi ni dina Rigathi Gachagua mtu mmoja. Rigathi Gachagua kuna wafuasi wake 100,000. Raila Amolo Odinga ako na wafuasi yake 15 million. Bwana. Anga party gomera. Akapiga hesabu zake. Akapiga zako mabere. Hey. Akapiga mali luongo kilo kilo kile baba wa. Eh. Baba. Wa. Akapiga sabu zake. Akapiga sabu zake. Akapiga sabu zake. Akapiga sabu zake. Mimi William Samoei Ruto. Nitaenda kwa Raila Amolo Odinga. Nisikia baba anasema nini? Hata nitaenda kwa Rigathi Gachagua. Juraila Amolo Odinga ndiye anajua mwananchi ya chini venye inakaa. Mafuta ikipanda imepandia wenye wako na pesa. Sisi unga ikipanda tunaenda maandamano. Si ndio? Mafuta ikipanda hatutaenda maandamano. Jaribu kupandisha unga hata leo. Kesho tuko barabara tunaenda maandamano. CBC pia iko hapo. Watoto wamekuwa machokora hapa. Sasa hivi wanaanza kuokota. Uko na mtoto mwenye akwa chokora? Hauna mtoto. Uko nao. Una hata girlfriend unasema? Oh, Mr. President to huyu mwana wazimbwa. So, nikimalizia. Baba. Jacob. Serikali. Mwenye tulimpigia kura. Kura ikaibiwa. Baba. Bwana nyamaza bwana. Baba. President. Raila Amolo Odinga. Public. Ni chance yetu vizuri. Sahi. Baba sahi. Baba sahi. Wacha. Baba sahi. Baba sahi. Wewe tulikupigia kura. Zikaibiwa. Sahi nasikia. Haikuibwa. Wengine wanasoma mahali. Wengine napiga hesabu. Chabucheta. Napiga ngumu. Chabucheta. Wengine napiga hesabu. Chabucheta. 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 Wengine chabucheta. Wengine wanapiga hesabu. Wengine sahi Raila Amolo Odinga ameibiwa kura mara 5. Sahi. Sasa inasikia mtu anapiga siasa yake ati 2027 to support Kalonzo Musyoka. Piga hesabu. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara ngapi? 5. Kalonzo Musyoka. Kama Raila Amolo Odinga baba ame Raila president mwenye tulimpiga ameibiwa mara 5. Weka Kalonzo Musyoka ataibiwa mara ngapi? Kalonzo Musyoka simama 2020 2027 utawekwa kwa uibiwe. Simama 2032 uibiwe. Summarize. Hey bana Mr. Speaker. Summarize. Usimame 2043 uibiwe. Piga hizo sahi. Aibiwe mara 5. Mara 5 hizo ni 25 years. Ongeza. Kanda bongo man. Nitakupiga ngumi. Hiki ni kanda bongo man. So baba yetu. Bongo man. Ninde. Ambaye tulimpigia kura. Raila. Baba. Tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Na walituambia vizuri. President. President ni ndugu ya Mungu. Wakaimba. Wakaimba. Ati Mungu ni mzuri. Ati si uchawi ni maombi, ni maombi. Wapi? Tukapiga magoti chini. Tukaomba. Tukamwambia Mungu kama ulali kumbe. Mungu kama ulali. Si ndio? Tunakuomba kwa unyenyekevu. Ndoa ya William Samoei Ruto. Na nani? Na Rigathi Gachagua. Gachagua. Ivunjike katika jina la Yesu. Si. Na imevunjika. Si ndio hiyo? Sawa namba 3. Na bado tunaomba ivunjike zaidi. Gachagua tunakuomba Ruto anone. Gachagua akonde na ukonde zaidi. Paka koti ikuwe kubwa. Namba 3. Eh bana mtu kama